Mimi nikiomba maendeleo hapa, naombea maendeleo watu wa Kakamega na watu wa Likuyani. Najua jana majuzi tulikuwa na wabunge wa Kakamega walienda kule kutembelea rais wetu mpendwa kwa shughuli ya maendeleo. I support any initiative ya wabunge wetu kushirikiana na serikali kuu ili tulete maendeleo hapa Kakamega. Na mimi kama gavana wenyu nimetangaza wazi lazima tushirikiane na serikali kuu. Tumekuwa na ile mradi ya referral hospital a level 6 kule Kakamega. Ule mradi uweze kamilika bila ushirikiano na serikali kuu. So hivi karibuni nimepanga kukutana na rais wetu ili tujadiliane vile tunafanya shughuli ya kumaliza ujenzi wa serikali wa hiyo hospitali yetu ya level 6. Na tukimaliza hiyo mradi, we are going to employ over 4,000 people from Kakamega County. Sio ni sawa?